Kuna kitu kimoja ambacho wife sasa naona haina haja tena kuweza kuficha kwa sababu tayari hivi vitu vimeshakuwa very clear. Nafikiri ni muda mwafaka sasa, you have to understand everything. Martin ni mjamzito. Unaweza ukaenda Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri. Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. 7 Fruit ndio mchezo wangu mama na upenda kucheza sana. pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi. Wewe Mjo mara moja. Baba, naenda kuvaa nguo, nimetoka kuoga. Sasa kwani mimi sioni kama unataka kwenda kuvaa? Unabishana mimi babako? Njoo niletee remote hapo. Wewe unaenda wapi sasa? Mimi si nimekuita. Hebu njoo hapo. Wewe. Kumbe wewe mtu Kwani ulijua mimi msukule? Sio msukule. Mimi nilijua zombi. Na ndio maana unaona siku zote tulikuwa tunakaa humu ndani, mimi nagombana na wewe kwa sababu najua wewe sio mtu. Bwana. Yaani hata siamini macho yangu. Unajua leo ndo nakuona vizuri sasa. Sasa wewe ulikuwa unapata shida gani? Unavaa manguo ya ajabu ajabu, unakuwa kama mtu ambaye kafiwa na mume. Wanaoita nani wale? Vizuka. Unakaa kama kizuka, unavaa manguo yaeleweki. Kumbe una vitu vyako kabisa ambavyo ukipiga unaonekana huyu mtu, kwa kweli umenishangaza sana. Unajua wewe kumbe hata kwenye timu yangu unapata kabisa nafasi. Unaweza ni ukapata nafasi na unacheza, unaanza first 11. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe tulikuwa tunagombana humu ndani kwa sababu gani? Wewe ulikuwa unanichanganya sana na nilikuwa tayari nafanya mbinu zote ili mradi uondoke. Lakini kumbe nilikuwa nakosea. Unajua saa nyingine tunaipa pua nafasi ya kuona wakati kuona kazi ya macho. Sikiliza, umepanda nafasi. Kuanzia leo umetoka wanaita nini ile? Ni championship. Sasa hivi umekuja ligi kuu. Mama, umekuja ligi kuu na nimekupandisha sasa hivi utacheza namba 2, sio namba 3 tena. Akishatoka mke wangu namba 1, unakuja wewe namba 2. Kazi za humu ndani zote utafanya wewe. Sijui kupika, kufua, sitaki mama yako aguse chochote kuanzia sasa hivi. Hizo kazi zote unafanya wewe. Umesikia mama? Na sio kupanda daraja tu. Hata mshahara sasa hivi na double mara 2. Baba, mimi sikuelewi unavyoongea. Unielewi? Wewe mtoto mdogo, utanielewa taratibu. Unajua wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Yaani utanielewa tu. Unajua hata kipala chenyewe kile, ukitaka kukinyoa vizuri, lazima ukitie maji. Wewe, hebu njoo kwanza. Unakimbia nini? Wewe, hizi ties ni za Spain, hizi sio za Ujerumani. Utakuja kuanguka bure uumie. Shida yote ya nini unapata? Kwanza mtu una vitu vangu. Hemu tembea taratibu. Wewe utaki vitu vionekane bwana. Hemu tembea taratibu bwana. Unajua kumbe hata si midfield kuna muda tunafeli Yaani mimi nakaa naenda nahangaika nje huko natafuta migoma ya kila aina, kumbe vitu viko huko ndani. Yaani kumbe nilikuwa namuonea tu mtoto Vigizo vyote na masharti nayoyataka mimi kama midfield vyote anavyo. Sasa mimi nilikuwa nahangaika nini? Mimi sasa hivi nahamisha na ofisi yenyewe na kwa huko ndani siende hata kazini kwenyewe. Unanijua unanisikia mimi. Yaani sasa hivi kudadadeki, nikija jikoni pasi, nikija huku sebreni pasi. Kwanza kazini kwenyewe hata siendi. Wewe majina mengi? Hebu niongezee kahawa. Hey. Yeah. Hii ndo dunia
bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Mr. Manyanya. Yes, doctor. By the way, anaendelea vizuri. Tofauti kabisa na jana usiku. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuconcentrate sana kwenye kumsimamia. Anatakiwa ale vizuri, apunguze stress ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Sawa. Nashukuru kidogo naona na unafuu. Yule tangu alivyoanguka jana na saizi kidogo kweli nafikiri tunaweza tukaelewana. Asante sana daktari. Okay, madam. Pole. Sasa Mr. Manyanya. Ujameni wewe hospitali kule. Sawa. Mimi sikutoi lakini bwana. Hata usijali. Sawa. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa. Baby. Pole. Sasa mimi nakuacha mara moja. Nilikuwa nasubiri kidogo nione maendeleo yako, lakini kama daktari alivyothibitisha kidogo uko vizuri, naomba niende, kuna mambo nikayasimamia huko alafu nitarudi baadaye. Ngoja kwanza. Nataka kuzungumza na wewe. Una nini tena wife? Kama ni kuhusu ya masuala ya jana, please. Wewe bado haujapona, umepata unafuu. Wala ina haja kurudisha ya makumbukumbu ambayo ndio yamekusababisha uingie katika matatizo kama hayo. Tuachane hivi vitu kwanza. Relax. Baadaye ukishakuwa vizuri zaidi tunaweza tukazungumza kiufupi, lakini for now bas relax. Sijapona. Wewe nikakwambia kama mimi naumwa. Mimi niko sawa. Nataka kuongea na wewe kabla hujaondoka. Jana tuliongea. Leo nataka nikusikie kwa kinywa chako. Manyanya. Kwa hiyo hamwezi kuachana na wewe mwanamke wako, si ndio? Wife, hivi vitu. Mimi nataka tu kusikia kwamba hamwezi kuachana. Basi. Okay, sawa. Ngoja nikwambie basi kile ambacho nataka kukisikia. By the way, I'm sorry. Naomba nikiri kabisa kwamba kuna namna nimekukosea mke wangu moja kwa moja. Lakini haya mimi sikuyafanya kwa kudhamiria tangu mwanzo. Kuna kipindi hapa katikati tulipitia wakati mgumu, nilikuwa na stress, nilikuwa na frustration, hali ambayo ilininyima kabisa utulivu. Kwa the mistake I done ni kutoka nje kutafuta utulivu mwingine, ndio nikakutana na huyu binti. Na sikupanga kuwa na future naye hivyo. It was for a while. Na hata baadaye baada ya kushtuka na crushing nyingi tuliachana, na wewe mwenyewe ni shahidi. Walikuja wazazi hapa mbele ya wazazi na wewe nikapiga simu tuka-cancel. Na ni kweli kabisa niliachana naye. Lakini baadaye nakuja kugundua kumbe mwanamke tayari ana ujauzito wangu. Na nikathibitisha it's mine. Kwa kiuhalisia tu tayari mimi nina dhamana na huyu binti. Ni mdogo, lakini maisha yake yote sasa hivi kutokana na hiyo hali ambayo nimemsababishia mimi ni kama maisha yake nimeyabeba mimi. Na dhamana naye na jukumu naye kama baba yake. Kwa hiyo nitakudanganya mke wangu nikisema naachana naye moja kwa moja. Kikubwa zaidi ukiangalia tayari ile damu ni ya kwangu. Kwa pamoja na yote, tukiacha mbali dhambi hii ya kumisolate huyu binti ambaye mimi nimeharibu future yake, lakini vipi kuhusu damu yangu ambayo ni halali kabisa, and I have to be very responsible like a father kumwangalia yule mtoto. Na ni haramu sana kwetu kufanya abortion, lakini pia kukataa kiumbe ni kosa kubwa. I can't do that. Kwa pamoja na yote hayo, ni kweli nimekosea. Kwa sababu nipo kwenye ndoa mke wangu na tushakubaliana siwezi kwenda nje, tutaishi kwa uaminifu, and I admit I'm very sorry for that.
lakini siwezi kufanya dhambi pia kumwacha yule binti. Kwa siwezi kumwacha. Okay. Kwa mwezi kuachana. Karibu. Ingia, mlango uko wazi. Hatimaye nimekuwahi. Jana nilishindwa kuja usiku ule ule. Kwa sababu baadhi ya vitu nilikuwa nimeviweka tofauti tofauti, nikaona kwa nini sijaandaa nije asubuhi. Kwa hiyo nimeona nije sasa hivi. Alafu kingine, mimi nimefurahi sana Amani. Nimefurahi vile ambavyo umegundua umuhimu wangu, na pia nimependa ambavyo umeonyesha kweli mimi nahitajika humu ndani na uwezi kuishi bila mimi. Kwa hiyo sio mbaya. Nimekuja, uzuri umeshatambua umuhimu na umeshajua kwamba kuishi mwenyewe inakuwaje kitokea matatizo kama vile. Kwa ninachoomba kuanzia leo, tuanze maisha yetu mapya. Tusahau yale yote ya nyuma yaliyopita. Mama, nimerudi nyumbani. Subiri kwanza. Huko tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app, itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Asa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye. Labda nikukumbushe kitu Cindy. Unajua sisi watumishi wa Mungu huwa tunaishi kwa kupitia maono ya Mwenyezi Mungu. Na maono yetu mara nyingi sana huwa hatuwezi kuyapata sehemu yoyote. Umenielewa? Ila mara nyingi sana Mwenyezi Mungu huwa ananena nasi kupitia maombi. Kwa hiyo nimekaa, nikajaribu kutafakari, nikajaribu pia kuliingiza hili katika maombi. Nikamwita Roho Mtakatifu na akaja akanishuhudia kwamba mimi ninachokifanya sasa hivi sio sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa ninachokiomba mimi na wewe tuendelee kupeana nafasi. Ni kwa sababu nisipofanya hivyo pia bado nitakuwa namkosea Mungu wangu. Na nilichokisema jana, ile ilikuwa sio akili yangu. Ni kutoka tu na maradhi ambayo yalikuwa yamenipata, kidogo nikawa nimezidiwa, nikajikuta naongea vile.
ila swala la mimi na wewe kuendelea kuishi hapa ndani itakuwa ni ngumu. Na kuomba sana Cindy, utanisamehe kama nitakuwa nakufanyia makosa. Kwa naomba ili swala la mimi na wewe kuendelea kupeana nafasi liendelee kama kawaida. Na majukumu mengine yataendelea tu. Kwa kama itakuwa ni masuala mengine labda ya kukusapoti, nitaendelea kukusapoti. Kama ni masuala ya mawasiliano, tutaendelea kuwasiliana kama kawaida, kama zamani. Si umenielewa vizuri? Kwa ninachokuomba, chukua hivyo vifaa vyako, urudi navyo ulikotoka. Na kingine zaidi, kama utakuwa labda hakuna nauli, labda nikusaidie nauli kwa ajili ya usafiri. Hivi wewe Amani, wewe ni mwanaume kweli wewe? Naongea na wewe. Wewe ni mtoto wa kiume? Naongea na wewe. Wewe ni mtoto wa kiume? Unajua mwanzo nilikuwa bado sijakujua, afu nilikuwa nakuangalia kikawaida. Ila sasa hivi ndo nimekuelewa. Yaani Amani, nakujua kama nilikuwa kwenye tumbo langu miezi 9. Labda nikwambie kitu. Kuanzia leo, kuanzia muda huu naongea hapa, mwanzo na mwisho, yaani tena unikome. Umenielewa eh? Yaani usije ukanijua kwa kitu chochote kile. Yaani sahau kuhusu Cindy. Sahau kama ulishawahi kukutana na mwanamke anaitwa Cindy. Ikiwezekana fanya kama ulikuwa unaota. Yaani ile siku ya kwanza unakutana na mimi, ulikuwa usingizini. Na hii siku ya leo ndo unaamka. Ina maana sipo kwenye maisha yako. Usije ukanitafuta kwa lolote, kwa chochote. Wewe naona unanichukulia mimi kawaida. Umemzoea sana huyu Cindy ambaye ukimwambia sawa, ndio, yaishe. Acha nikuonyeshe upande wangu wa pili. Acha nikuonyeshe asili ya mwanamke ipoje. Na kitu kingine, Amani, hautakaa uje upate mwanamke atakaye kupenda, atakaye kujali na atakaye kuheshimu kama ambavyo mimi nilikuwa kwako. Takataka mshenzi wewe. Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea. Nimependeza? Wow. Nice. Nje nikuchape na kapicha kidogo. Okay. Smile. Ngoja nikusetie vizuri kama. Okay, yeah. Smile. Yes. Change pose. Yeah. Okay. Smile. Yes. Haya, tuondoke bana, mimi nishachoka. Twende wapi? Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa. Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli. Napenda kucheza 7 Fruit, hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa. Promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz. Jamani, si umeniambia nivae nipendeze tutoke? Kwenda wapi? Afu bananya bana, mimi sipendi mambo yako.
Mtondoke bana, mimi niwahi kurudi, nimechoka. Mimi? Come on. Mimi nimetoka huko, nimekuja hapa kwa mpenzi wangu leo. Nataka tukae kuanzia asubuhi mpaka jioni. Humo ndani. Tutoke twende wapi mama? Na nilifanya hivi makusudi. Kwa sababu unajua kuna namna nilimisi kukuona muonekano wako wa kisichana. Kwa sababu tangu ulipopata ujauzito mpenzi wangu, basi umekuwa ni madela, viola, ujipendi, rafu, vurugu. Inanikera. Kwa ngasema leo, ili ni kuwini vizuri wewe, ni kutengenezea triki ambayo utaingia kiulaini. Unaona sapo, umeoga mwenyewe, umejitengeneza hapo na perfume kako, umejinyunyizia hapo, you smell good and you're looking fabulous. Kwa sasa hivyo ndo mimi nataka ni kuone katika umbile ambalo itanivutia. I don't know psychologically nyewe wanawake wa mnafikiria nini mtu akishakuwa na ujauzito. Naona kama mtu akishapata mimba basi ndo tayari anatakiwa sijijali, anatakiwa afanye vurugu hizi, anatakiwa awe mchafu. No. Ingawaje hormones ndio zinapelekea mwanamke anakuwa na mabadiliko katika kipindi cha ujauzito, lakini sometimes you have to set up yourself. Mimba sio uchovu. Lazima uwe clean, uwe good. Hata mtoto naye atakuwa na feel proud kuwa na mama ambaye ni msafi. Nice. Niacha mimi nimeenda saluni, nimetengeneza nywele, nimekaa hapa najiandaa, unaniangalia tu. Umenikela sana. I'm sorry. Look at you. Na kwa taarifa yako sasa, hivyo ulivyo, hakuna kubadilisha chochote. Tunashinda hivyo. Yaani hapo labda utoe tu hivyo viatu. Kwa hiyo tena nikae hivi na nguo, mimi najibana bana, mimi nishazoea kuvaa madira. We, usibadilishe hizo nguo. Toa viatu tu hapo. Tunashinda hivyo. Wewe jioni ulivyopendeza. Unataka kukae tu vile na mingo yako ya ajabu wakati mtu mzuri kabisa, na mimi nakupendea jinsi ulivyo, nataka nikuone hivyo. Nataka unimenye mimi. Cheki, ukinuna pia unapendeza hivyo. Just come on here. Wow. Kumbe ukinuna unaendelea kuwa mzuri. Basi ndakuwa nakuchokoza kila siku endelee kununa hivyo. Mwangalie hivi macho yake. Yes, sometimes lazima uonekane uko vizuri mamangu. Ndio mami ataka uendelee kubaki hivi. Kwa hiyo never mind. Nataka nikuulize kitu leo. Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini pilipili ni kiungo ambacho kinawasha sana na kinaumiza kwa mtumiaji, lakini cha ajabu bado inaendelea kupendwa na kutumiwa? Sijui. Jibu lake ni simple sana. Jibu lake ni mfano wa penzi langu lilivyokuwa juu yako, ama upendo wangu kwako. Pamoja na kwamba nayapitia magumu, nayapitia makali ambayo yanayawasha maisha yangu, na naona kabisa kuna kipindi naumia kuhusu kuwa na wewe, lakini cha ajabu sasa, siwezi kabisa kukuacha, na nazidi kukupenda. Nimekuwa na penzi la kipekee sana kwako. No matter how hard and tough it is, but I'll still keep loving you all the time. I understand. Bahari ambayo tunatumia saizi kusafiri ina dhoruba kali sana, ina baridi lenye kuumiza, kwa hiyo hauwezi kuhimili ukiwa peke yako. But trust me, nahodha wako nipo karibu yako muda wote. Yes. Nitakulinda, nitakukinga, nitakufunika kila ambalo ni baya kabla lijafika kwako lianzie kwangu. And this is the real definition of loving you. I love you more. I'm proud of you all the time. Kanaendeleaje? Amechukia kwa nini hatujatoka?
Unanipiga. Kwa nataka sana ilipi Fazila. Nikape zawadi gani? Huyu anapenda sana yogurt. Anapenda sana yogurt. Unataka wewe nishakushtukia. Just come on my princess. Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa. Nimekupigia simu uje nyumbani kwangu. Kuna jambo moja tunataka tuzungumze. Manyanya ameniambia huyu mwanamke wake ana mjamzito. Kwa hiyo ameamua hawahi kukwambia, si ndio? Ngoja nikwambie Kathy. Kuhusu ndoa yangu, niko tayari nife au niue. Sijui unanielewa? Yaani niko tayari kufanya chochote kile. Siwezi ruhusu mpumbavu tu amekuja tu kwenye maisha yetu, haribu maisha yetu, atembee na mume wangu. Isitoshe amebeba ujauzito wake. Niwe tunaangalia, hapana. Yaani niko tayari kufanya chochote. Unajua kwa nini nimekuita hapa? Nataka unisaidie. Na najua kabisa wewe unaweza. Nataka ujauzito wa huyo mpumbavu niutoe. Yes. Kwa sababu ujauzito wake ndio chanzo cha tatizo. Nahisi kabisa Manyanya hawezi kufanya option nyingine yoyote kwa sababu ni mjamzito. Kwa hiyo nataka utoke. Kwa gharama yoyote. Kwa pesa yoyote. Ukitaka chochote nitakupa. Sawa. Lakini kuna changamoto moja tu dada yangu. Mati ameshahama pale anapoishi. Na kibaya zaidi amehama hajamwaga mtu yoyote yule. Amehama kimya kimya. Na mimi kabisa nahisi mmeo ndo amemhamisha. Alijua kabisa yote yatatokea na ndo maana akamhamisha. Kwa sababu mmeo ni mtu ambaye anajifanya na akili nyingi. Lakini hilo kwangu wala sio shida. Kwa sababu mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote dada yangu. Yaani nikisema hata sasa hivi nitoke hapa nikajue Mati anaishi wapi naweza. Ila inatakiwa jambo moja tu. Ni wewe kuwa upande wangu mimi. Inatakiwa unipe ushirikiano wa kutosha. Sijui unanielewa Kwa heri. Lakini usisahau kuwa bega kwa bega na mimi. Tutafanikiwa, si ndio? Kwa heri. Hau mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea. Maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia tofauti na mama alivyonilea. Maana nimekosa nguvu kujitetea. Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me. Kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app, itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Asa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye. Hau mimi ndo yule
ningekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa Mungu.